Naam. Anasema muulizaji kwamba naomba uniambie uharamu wa moving camera. Mbona tunaona mashehe wanachukuliwa kwa moving camera? Na je, una ushahidi gani wa kutokufaa? Nani sasa? Yaani kama haifai, kama una ushahidi gani kwa maana? Mimi binafsi nazungumza kama mimi, alafu yale ninayozungumza nataka kuyegemeza kwenye dalili, alafu na nyinyi mnisikia, naomba mnipinge kwa dalili na vile vile mnikubalie kwa dalili. Simnielewa? Mimi binafsi nazingatia kwamba suala la picha, ukitoa picha zote hizo, picha za photograph na picha za kamera hizi, mtu anachukua moving camera, hili ni swala limetokea, halikuwepo zama za masahaba, si ndio? Wala halikuwepo katika zama za kina Imam Shafi wala Imam Nawawi wala Ibn Taymiya wala katika zama za kina Muhammad Abdul Wahhabi au kina Suyuti au Sakhawi, halikuwepo jambo hilo. Bali jambo hili lilipatikana hasa picha za kamera zilianza mwaka 1908. Kwa ni jambo la katika karne hii. Maulamaa wa zama hizi, katika maulamaa wa Ahlusunna wal Jamaa, wamehtilifiana katika masala haya. Naomba nyinyi mnikubalie katika hili, yani kueleza hivyo. Nikusema mimi nina ushahidi kwamba jambo hili lina khilafu baina ahlul ilmi. Wako ambao wanaona kwamba picha za photograph ni picha. Naona toa dalili, na mkitaka kujua dalili hizo, hebu mtu asome kitabu Adabu Zifaf. Kitabu Adabu Zifaf cha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, au asome fatawa ya Sheikh Ibn Baz katika masala ya sura na wengineo katika wanachuoni, au asome kitabu Al-I'lamu Binakdi Al-Halali Wal-Haram cha Sheikh Al-Fawzani. Al-I'lamu, Sheikh Al-Fawzani ana kitabu chetu Al-I'lamu, anamkosoa au anamjibu Dr. Yusuf Al-Qarbawi katika kitabu chake Al-Halal Wal-Haram, kitu Al-I'lamu Binakdi Al-Halali Wal-Haram. Asome masala na vitabu vingine vimeandikwa katika Ahkamu Suwari na mingine, wengine wameandika wanachuoni wengi tu. Ataona kwa masala haya na khilafu, na sababu ya khilafu imekuja kwamba wapo wanaona kwamba sura ya photograph ni sura, picha ya photograph ni picha, kama lafadhi lake ilivyo ni picha. Wengine wanasema hapana, ile sio picha, kile ni kivuli, kimeumbwa na Allah tabarak wa taala, kwa mimi nazuia kivuli kwa kutumia nyenzo maalum. Wao wanaona kwamba si picha, ni kivuli kama wanavyodai. Sasa mimi msimamo wangu mimi binafsi umemili kwenye fatawa ya kwanza, fatwa ya kwanza. Naona sije kulazimisha wewe ukubali kama nilivyokubali mimi. Mimi binafsi sikubali unipige picha bila ya sababu yote ya msingi. Hao wale wachuoni sasa ambao wanasema kwamba hizi ni picha na ni haramu, na kuwa wenye kufanya hivyo wameingia kwenye hadithi la'ana Allahu al-musawwirin, pamoja na maelezo hayo na msimamo huo, wanasema itajuzu kupiga picha katika baadhi ya hali, baadhi ya mahitajio, mfano kwenye passport, kwenye vitambulisho na vinginevyo, vitu ambavyo vinakwenda katika mtindo kama huo. Ama picha za kumbukumbu, mtu akapiga picha kwamba hii ni kumbukumbu ya birthday ya mtu fulani, kumbukumbu ya harusi ya mtu fulani, kumbukumbu ya kadha, kisha katandika nyumbani kwake. Hata wale wanaosema kwamba hiki ni kivuli, wanasema ni haramu. Ibn Uthaymeen anasema wazi wazi kwamba ni haramu picha za dhikrayati, picha za kumbukumbu, na mtu akawa na jalbamu lake kwamba ameweka hilo la kuweka kumbukumbu za picha. Hili ni jambo lisilofaa, na malaika hawatoingia nyumba hiyo. Tumeelewana? Hili ni jambo la kwanza katika picha za photograph, picha za moving camera. Hukumu yake wale watu waliotoa hukumu katika masala ya kwanza ni kama hii ya pili, vile vile hamna tofauti, kwa maana kuna khilafu katika masala haya. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, katika maelezo aliyotoa hasa katika fatawa yake, fatawa Arkanul Islam na sehemu nyingine, anasema kwamba ni jaiz kuchukuliwa picha za darasa na mawaidha ya kielimu, yani darasa za kielimu na mawaidha,
mtu anaweza kuchukuliwa moving camera, darasa yake ikasambazwa kwa lengo hilo. Lengo ni kufikisha ujumbe. Lakini mimi naona kuna sampuli fulani zinafanyika, sijui kama fatwa ya Ibn Uthaymeen imelenga huko, sijui mtaniambia nyinyi, kwamba yule anayezungumza aonekane namna anavyozungumza, anavyotoa darasa ni tashjihi fulani, yeye anavyoona yeye darasa za kielimu. Lakini utakuta inapochukuliwa darasa ile, yule anachukua moving camera, anakuja kwa yule mzungumzaji, atamchukua, ataweka hivi, akimaliza azungusha huko. Huko atafuta nini tena? Na mzungumzaji yuko huko. Atazungusha huko, atazungusha, atarudi hapa. Hivyo hivyo. Sasa huko atafuta nini? Hiyo ndio fatwa inavyoeleza. Haya. Isitoshe. Khatibu yuko juu ya mimbar katika baadhi ya misikiti, tena wajita Ahli Sunna wal Jamaa. Kuna mtu anachukua moving camera. Yeye hana hutuba yeye. Khatibu kwenye mimbar, atamchukua khatibu akimaliza, atamchukua kwa mgongoni huko akimaliza, atageukia Waislamu wengine. Hii hutuba inaendelea wewe usikii. Kwani Mtume SAW anafundisha nini katika khatibu anapokuwa yuko juu ya mimbar? Au huyu mpige picha hayumo? Lakini siku zote watu wanapoleta mambo, wanapofungua milango ya fatwa vile wanavyotaka wao, matatizo yake yanakuwa namna hii. Mkitembea katika baadhi ya misikiti mtayaona mambo hayo. Wapige picha na watu wa kamera hawachungi adabu za hutuba za Ijumaa. Haya, ulipofunguliwa mlango huo kwamba ni jaiz mtu kuwa na moving au akachukua moving camera, kwa hiyo akaangalia akawa nyumbani kwake ana DVD player ile au ana yani nini yake, video yake, TV yake, basi ataangalia durusi. Mlango huu ulipofunguliwa, ikawa sasa watu wanatazama vitu vingine ambavyo si darasa. Sio, mnaelewa? Wanatazama vitu vingine ambavyo si darasa. Mimi nataka niambie kila mmoja katika nafsi yake ni shahidi. Je, nyumbani kwako wewe kwa mujibu wa fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen hiyo, kwamba wewe umeweka hiyo television au umeweka kitu gani kwa ajili ya kufuata darasa peke yake? Je, watazama darasa peke yake, ni darasa tu? Au kitu kingine? Na kama ni kitu kingine, fatwa hiyo umeitoa wapi? Sasa hiyo inabaki mtu na yeye mwenyewe binafsi, atajimaliza yeye mwenyewe. Lakini mimi nimezungumza msimamo ambao huko kwamba je, swala hili na khilaf, na mimi nimechagua kauli moja. Na wala sitaki kuulizwa kwamba kwa nini umechagua msimamo huu, na mimi nitakuuliza kwa nini wewe umechagua msimamo huu. Kwa hiyo masala ni khilaf, na dalili ziko namna hiyo, kwa usalama wa dini yangu na mwenyeo, masala tayari na shubha, mimi nimeachana nayo. Kuna mtu mmoja nilipozungumza hivyo, baada ya kuwa nakataa mimi sichukuliwe kwa moving camera, akawa sasa anatoa dalili, asema hivi: picha, ushahidi wa picha kwamba picha ni halali. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumuua bibi Aisha, Jibril alikuja na kitambaa cha hariri mbao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, hadhihi zawjatuka fi dunya wal akhirah. Huyu Aisha, huyu ni Aisha, huyu ni mke wako duniani na akhera. Sasa jamani, si picha hiyo? Mtume kaletewa nini? Picha. Sasa wewe sema haram, haram. Sio, mnaelewa? Haya, sasa jamani, nyinyi si mkili. Sisi tunasema picha ni haramu nani? Sisi kwetu sisi tunapozungumza kama wanawachuoni wanaharamisha picha, kwamba yule mwanadamu kumsawiri mwanadamu mwenzake ni haramu. Sasa hiyo picha hiyo alikuja nayo Jibril, yatoka studio gani mpaka ufananishe picha hii unayopiga wewe na picha ile? Yatoka studio gani? Kwa wapi Jibril katoka nayo wapi? Katoka kwa Allah. Allah si ndiye alimsawiru mwanadamu? Laana Allahu al-musawwirin. Sasa utakofananisha vipi baina ya al-khaliq wal-makhluq? Lakini zile chuki ndizo ambazo zinawapelekea watu mpaka dalili wazioni. Sio hata Maulidi ukiuliza, tena dalili zenu ukwambia kuli fuhuni mlahi wa birahmati, ataje kwa nguvu na kwa vishindo kabisa, utasema ni dalili kweli? Ukimbana apumua kwanza, aya nyingine ataje hivyo hivyo. Sasa ni watu waona hoja, ukimbana huku atokee huku, ukimbana huku atokee huku, hana dalili moja. Ndio hawa sasa. Sisi tunasema swala lina khilafu, lakini hizo dalili mnazozitoa nyinyi sizo. Umeelewa? Kwa hiyo mtu asije akachukua mambo kijumla jumla. Huo ndio msimamo wangu.